Naitwa Lois, mimi ni mjasiriamali na ni maarufu sana katika uuzaji wa perfume au manukato. Na historia yangu haijaanzia hapa, nimeanzia mbali sana toka nikiwa mdogo, nikiwa umri wa miaka 6, ndipo nilikuwa nafanya biashara ya kuuza maji nikiwa nyumbani. Nilipofika chuo kikuu, nilijikuta mapenzi yangu yanazidi kukithiri sana katika ufanyaji wa biashara. Na nilikuwa ni machinga ambaye nilikuwa nauza vitu vya aina mbalimbali kutoka Kariakoo. Nilikuwa nauza nguo za ndani za kike, nilikuwa nauza perfume, nilikuwa nauza na bidhaa nyingi sana. Na katika safari yangu hii niliona kwamba watu walinipokea vizuri sana. Na watu waliweza kuitikia kwa nafasi kubwa sana hasa bidhaa ambazo nilikuwa nikiwapelekea. Na nashukuru sana mitandao ya kijamii kwani nimeweza kujifunza mambo mengi, lakini pia nimeweza kuuza bidhaa zangu katika sehemu mbalimbali ikiwemo hata nje ya Tanzania. Lakini pia kitu ambacho zaidi kilinivutia mimi katika bidhaa zote ambazo nilikuwa nauza, nilivutiwa sana na perfume. Nikaamua kuja na wazo ambalo niliweza kucreate brand yangu au kutengeneza brand yangu ambayo inaitwa Lois Perfume. Mbali na kuwa mjasiriamali, sikulala. Natumia kipaji changu cha uchoraji ili pia kiweze kuniingizia kipato. Uoga mko ndio kushindwa kwako. Mimi ni jembe.